za kutoa hongera kwa naibu rais wetu wa tano mheshimiwa Martha Karua. Na niseme tangu niingie siasa kila siku mimi hushtuliwa na matendo ya Raila Amolo Odinga. Tendo la kwanza, and I must say kwa kizungu ni pleasantly surprised. Musikisikia nisema nashtuliwa mukashtuka, haa. Pleasantly surprised. Nimeshtuka kwanza that mimi Hassan Ali Joho nimezaliwa katika umaskini. Sitoki katika familia ya siasa. Mwanasiasa wa kwanza katika familia yangu. Sina ubabe wa kisiasa. Nimepawa nafasi ya kujiwakilisha katika kinyang'anyiro cha unaibu wa rais wa Raila Amolo Odinga. You pleasantly surprised me, sir, for that. Nilikiona hayo ndio ya maajabu, nimeona mengine leo. Mheshimiwa Raila Odinga unaweka historia kila siku. Kwa mara ya kwanza kwa historia ya Kenya umeamua naibu wako atakuwa ni Mama Martha Karua. Lile mala nataka kusema, wapinzani wetu, mutuangalie namna hii. Safari hii tutalumbana kulumbana. Safari hii tutafanya campaign ile ambayo haijawahi onekana taifa hili. Safari hii wajipange kuwa katika upinzani, sivyo? For only one simple reason. Raila Odinga na William Ruto ni kama usiku na mchana. Martha Karua na yule, unaweza kulinganisha kweli? Unaweza? Kwa hivyo mimi nataka nimalizie nikisema, sisi wengine tuna imani na msimamo wa Raila Amolo Odinga alochukua kubadilisha maisha ya Wakenya. Tutasimama imara kwa hali na mali tuhakikishe kwamba tarehe 9 saa 5 usiku itangazwe kamba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga.